Na leo ni siku ya ndimi asilia duniani, siku ambayo imetengwa na Umoja Mataifa ili kuhamasisha lugha mbalimbali duniani kote. Watu wengi barani Afrika wanazungumza zaidi ya lugha moja, lakini bado wanasalia kupenda lugha zao za asili. Umoja wa Mataifa unasema lugha nyingi duniani zinapotea kutokana na utandawazi. Takriban nusu ya lugha zote 6,000 duniani ziko hatarini kupotea. Lakini hata hivyo barani Afrika, lugha moja, Kiswahili, imejipenyeza na kupata umaarufu sio tu ndani ya bara, bali hata nje. Ibilisi huyu atafanya nini itakapo kuwa mbali? Wanafunzi wakisoma Kiswahili hapa London. Hili ni somo maarufu sana katika chuo hiki ambapo wanafunzi kadhaa humaliza kila mwaka wakizungumza lugha hii kwa ufasaha. Natoka Marekani, nilijifunza Kiswahili nilipoenda Tanzania miaka mitatu iliyopita. Nilikaa Mwanza kwa miaka miwili na nusu na nikajifunza Kiswahili kule. Nikaanza kusoma hapa SOAS na nilitaka kuendelea na Kiswahili changu ili kukiboresha, kukitumia baadaye kikazi. Mimi jina langu ni Moe, ninatoka Japani. Sababu ya kusoma Kiswahili yangu ni kwanza nilivutiwa na utamaduni ya Kiafrika sana, kama muziki na ngoma. Ninaitwa Jessica na ninatoka Ureno, lakini wazazi wangu wanatoka viziwa vya Cape Verde. Ninasoma Kiswahili hapa SOAS kwa sababu ninafikiri kwamba Kiswahili ni lugha muhimu sana katika Afrika, na nina mpango labda kufanya kazi katika Afrika ya Mashariki. Ninaitwa Greti, ninatoka Hungaria katika Ulaya Mashariki, na nilichagua kusoma Swahili kwa sababu ni lugha kubwa zaidi katika Afrika. Licha ya kuwa kuna lugha nyingi katika mataifa 54 ya Afrika, Kiswahili kinavutia kwa sababu ya historia yake pana na nafasi yake kama lugha inayozungumzwa na wengi barani Afrika. Na kimataifa ilipata umaarufu mkubwa kutokana na wimbo na msemo wa Hakuna Matata. Msemo huu ambao umewekewa hati miliki na kampuni ya Disney ya Marekani umezua mtafaruku mkubwa kwa wazungumzaji wa Kiswahili. Ili suala la kwamba hakuna matata kuchukuliwa kama alama ya biashara, mimi nafikiri si sahihi. Kwa sababu ingawa si Kiswahili fasaha, lakini ni maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo unapoyachukua ni kama unachukua lugha ya mtu, utamaduni wa mtu, unachukua utu wa mtu. Sasa kama leo umechukua maneno yake, kesho utachukua nini? Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 100 Afrika Mashariki na Kati, na pia ni moja ya lugha rasmi za Umoja wa Afrika, na kuna majadiliano ya kutaka kuifanya lugha hii kuzungumzwa na Afrika wote. Afrika Kusini hivi karibuni imeingiza Kiswahili kwenye mitaala yake. I go to conferences with fellow sisters from Africa. Huwa nakwenda kwenye mikutano na kukutana na watu kutoka Afrika wakizungumza Kifaransa, Kiingereza, na hakuna kinachotuunganisha kama Afrika. Kwa hiyo watoto wetu wanahitaji kitu ambacho ni cha Kiafrika na chenye kutuunganisha, na ni lugha ya Kiswahili. Wakati kuna wasiwasi kuwa mambo kama utandawazi yanaathiri lugha nyingi duniani, Kiswahili kinaonekana kuchanja mbuga katika kuunganisha bara la Afrika na pengine kuwa lugha ya Afrika.